Tena hasa nye watu wa Kinondoni. Tena nye, nye ndo mna maswali siku ya kiyama nye. Nye watu wa Kinondoni nyinyi. Huku wilaya yenu ina mitume huku. Mtume Mwamposia. Nenda kule kawe uone anavyojaza watu. Anavyofanya mabalaa huku, huku, huku. Mtume Mwamposia, eti mtume. Mungu anaweza kuleta mtume Mnyakyusa. Eti mtume Mwamposia. Eti mtume. Na si tupo tu, wala hatujui kinachoendelea. Akia Mungu hatujui. Mtume Mwamposia yuko wilayani kwenu, yuko Kawe. Wanawake wa Kiislamu wote wanaenda kuritadi kule. Akia Mungu tena. Wanatoka Pemba, Zanzibar, kule wanapewa upako, mafuta ya upako. Mtume. Mtume anaweza kuwa Mnyakyusa? Hebu semeni nyinyi Waislamu. Tutakwenda kuulizwa siku ya kiyama. Wallahi wa billah. Dar es Salaam kulikuwa na mtume anaitwa Mwamposia. Mlichukua jukumu gani? Mimi nishasema yule si mtume si lolote. Kama yeye mtume aje kwangu nione utume wake. Dakika kumi nyingi na mdhibiti. Dakika kumi nyingi akia Mungu kundecha anajua dakika kumi nyingi. Mimi niletee mitume wote hawa wa Kristo wa nchi. Akia Mungu na waweza. Sijui mampesa, sijui mwakipesiri, mwakipimbiti. Wote nawaweza. Mtume atakuwa yule. Makana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakina Rasulullah wa hata man nabiyin. Muhammad ndiyo mtume wa mwisho. Hakuna mtume tena. Tunachosubiri kiyama. Kukubali kuna mtume, manake mtume Muhammad hajamaliza kazi. Nyo wengine sijui amnielewi. Kukubali kuna mtume, maana yake mtume hajafanya lolote. Na hii lazima tutakwenda responsible. Lazima. Lakini msio na wasiwasi, mimi nishasema, nyinyi tena hofu ondoweni. Semeni inshallah. Hasa mkusanyiko kama wa leo, na inawezekana idi hii umeswali ya mwaka kesho uipati. Inawezekana, iwezekani? Kwani unafikiri waliondoka wamemnyima nini Allah? Wewe uliobaki umempa nini Allah? Nani ana wasiwasi na mimi ainue mkono? Mwenye wasiwasi na mimi humu ndani ainue mkono. Sema Ustaz Mazinge na wasiwasi na wewe. Siku moja nimekuona uwanjani unaangalia mpira. Au siku moja nimekuona uwanjani unaangalia taarabu. Nani inue mkono? Mimi mda huo sina mpira wa taarabu. Wapi, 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 nani, nani kaniona, nani, nani, inua mkono. Mimi haya tu, mpe uyo, netano matayo. Wallahi kuna mama mmoja yuko Canada. Jana ananambia aje Ustaz Mazinge, salamu aleikum, nikasema aleikum salamu. Usiku, she, idi vipi kwenu, nikambia bado. Wallahi mi unifahamu, nikasema ni kweli. Sasa shee, na zawadi yangu ile kusikia zawadi tu nikamuza ya nini? Si unajua njaa tena, ya nini? Akasema na kasadaka kangu tu shee, nataka uniombee dua. Nikamwambia inshallah mama. Simjui anijui. Yuko Canada. Acha huyo, acha huyo. Acha huyo. Kuna rafiki yangu mmoja yuko Marekani Chicago. Anaambia Ustaz Mazinge, Waislamu wa Tanzania wakikosa kwenda peponi wametaka wenyewe. Angalia maneno yalivyokuwa mazito hayo. Angalieni maneno yalivyokuwa mazito. Ndamshe. Shukrani, wasalamu. Kwanza nakupa pole kwa kufuata bwana Yahya. Amin. Na nakumbuka kwamba ulisilimisha mnazi mmoja wakati tunazungusha kamba. Takibiri. Njoshe. Njoo, njoshe. Mmemwona ubana. Anasema ananipa pole kwa kufiwa na Yahya. Na huyo bwana anasema alisilimu mnazi mmoja zamani wakati nafunga kama. Muangalie. Huyu bwana muangalie, alikuwa kijana huyu mpaka sasa hivi anaota ndevu. Ndevu zimekuwa nyeupe. Anasema wallahi nakumbuka ulinisilimisha mnazi mmoja. Matunda haya miadhara. Takbir. Huyu kila akiswali na mimi nimo. Na mimi napata si mtume ndio anasema. Angalieni yule mzee yule. Tena mimi nishamsahau. Nishamsahau zamani. Ya Rabbi.
Ya Rabbi tujalie waja wako ya Rabbi, utuondoe tukua tumeridhia pamoja na wewe. Semeni amin. Huyu hapo mzee wako wengi. Wengi. Nataka nikuombeni leo tufanye kafara ya Idi ya leo. Toa kafara wewe uliyebaki hapa. Tunatumia dakika 10-15 tu. Kwa ajili kuna watu wameharibikiwa jamani siku ya leo. Msikiti huu mnauona unapendeza. Hakuna tajiri anayetoa ninyi. Ukikimbia maana yake unakimbia nyumba ya Allah isipendeze. Siku ya kiyama utaulizwa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, kila atakayekuja akatoa alichokuwa nacho, Mwenyezi Mungu amharamishie mguu wake kwenda katika moto wa jahanam. Tuseme amin. Tunasoma surati al-Fatiha, alafu naomba dua. Nataka niite vidume wa Allah. Wale wanayeona na wapotezea muda waondoke. Ukiona unapoteza muda wewe nenda. Wewe mwezi mzima umefunga, wewe unashindwa kukaa robo saa msikitini. Robo saa. Imeahirishwa mechi hapa Yanga na Simba. Watu wametaka kuuana. Mechi, fikiria mechi ya Yanga na Simba imeahirishwa. Hakuna thawabu, hakuna lolote. Watu wametaka kuuana. Yanga na Simba. Watu wameingia saa 2 kule uwanjani. Mpaka saa 11 mechi imeahirishwa. Yale masaa waliokaa kule wanayo. Siku ya kiyama wanayo. Kwa sababu walivyoingia asubuhi, dhuhuri hawakuswali, la asri haikuswali, magharibi imewakuta nyumbani na swaumu yao batili. Ndio nakwambia hivi. Sasa usiulize, wewe ndio unanipa sababu. Ndio. Hawana kitu wale. Mpo umu Yanga na Simba. Sijasema Yanga na Simba msiangalie mpira. Ah, mimi sijakataa. Swali linakuja. Umepoteza dakika 90 kwenye mpira. Msikitini umepoteza dakika ngapi kwa ajili ya Allah? Ndio napokusudia. Allah anakupigia hesabu, umeangalia mechi 10. Dakika 900. Alafu anaangalia vipindi 10. Dakika 10 msikitini. Anasema siwezi kukulipa kwa sababu muda umeupoteza. Sio kwa ajili yangu. Ninyi nyote mliopoteza muda leo hapa. Wallahi wa billahi, watallahi. Malipo yetu tutayaona baada ya kufa. Tuseme inshallah. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Suratu alladhina anamta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladhani. Kabla ya kuomba dua, kila mtu atie nia, mwambie ya Rabbi, kuna siku ya Rabbi nilighafirika ya Rabbi, swaumu yangu ilikuwa hivi ya Rabbi. Ya Rabbi, inawezekana Idi yangu ya mwisho ya Rabbi, nakuomba ya Rabbi nipe umri. Kila mtu atie dia, atie nia, alafu niombe dua. Nataka niite vidume wa Allah umu 200. 200 nataka ni waite. Una 10,000 unasimama, unakuja hapa. Alafu kishatoa unakaa. Mwisho shekhe amalize kuomba dua. Alafu mwisho na mimi mnisomee bismillahi 11. Iwe kinga kwangu pamoja na ninyi, na iwe ni kheri kwa familia zetu katika majumbani kwetu. Tuseme inshallah. Kila mtu atie nia. Inama, tia nia, inama. Mwambie ya Rabbi. Ya Rabbi, ya Rabbi, mimi nimefunga ya Rabbi. Ya Rabbi, wengine hawakufunga ya Rabbi. Ya Rabbi, wengine wako makaburini ya Rabbi. Ya Rabbi, mimi umenipa umri ya Rabbi. Na kuomba Mola wangu muda huu, hiki nilichokuwa nacho leo ya Rabbi, nataka kukifanya kafara. Inawezekana ya Rabbi mwakani nikawa sipo kama walivyotangulia wengine. Muombe Allah. Inna hadharatil Mustafa sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wa la alihi wa sahbihi sallam. Al-Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Tuinue mikono iliyotakasika na udhu, tumuombe Allah. Rabbana takabbal minna innaka antas samiul alim, watubu alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa kina adhaba nar wa kina adhaba dain wa kina adhaba al-kabri. Ya Rabbi Mola wetu subhanahu wa ta'ala tunakuomba. Ya Rabbi, tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumemaliza kuswali Idi ya Rabbi. Ya Rabbi, tumekaa si kwa lolote isipokuwa kwa ajili yako. Ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi majina yetu yaandike katika waja wema. Ya Rabbi, tunakuomba Mola wetu, wazazi wetu na ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Waondole adhabu ya Rabbi katika makaburi yao. Wafanyie wepesi ya Rabbi katika makaburi yao. Ya Rabbi, na sisi tuliobaki ya Rabbi, tunakuomba tupe umri ya Rabbi tuweze kufanya ibada kwa ajili yako. Ya Rabbi, tunataka kufanya sadaka ya Rabbi katika muda huu ya Rabbi. Kila atakayesimama akaja hapa ya Rabbi, akatoa sadaka yake ya Rabbi, muongoze ya Rabbi katika surata al-mustaqima. Ya Rabbi, wajalie viongozi wote ya Rabbi wa msikiti huu. Ya Rabbi, wajalie Waislamu wote wanaofanya ibada katika msikiti huu. Ya Rabbi, tujalie na sisi tunayetangaza dini yako. Ya Rabbi, jalia nchi yetu ya Rabbi iwe na amani na salama. Ya Rabbi, wajalie viongozi wote wanayetuongoza watuongoze kwa haki na amani na salama. Ya Rabbi, kila mwenye familia yake ya Rabbi mtunzie familia yake. Ya Rabbi, kila mwenye mali yake mtunzie mali yake. Ya Rabbi, asiyekuwa nacho muongezee. Asiyekuwa nacho ya Rabbi mrutubishie. Ya Rabbi, asiyekuwa na ajira mpe ajira. Ya Rabbi, ane mwenye mawazo ya kuwa hatoendelea na kufanya ibada ya Rabbi, mawazo hayo ya Rabbi umuondolee. Ya Rabbi, jalia watoto, watu wazima, kina mama, vijana wote waliofanya ibada siku ya leo, ya Rabbi tuosamehe madhambi yetu. Na mwisho ya Rabbi, tunaomba mwisho uliyekuwa mwema. Ya Rabbi, mwisho tunaomba mwisho uliyekuwa mwema. Ya Rabbi, tunaomba mwisho uliyekuwa mwema. Kwa baraka na utukufu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana takabbal minna innaka antas samiul alim. Watubu alaina ya maulana innaka anta tawabur rahim. Rabbana atina fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa kina adhaba nar wa kina adhaba dain wa kina adhaba al-kabri waruzukuna nadhara ilaihi wajhul karim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabihi wa sallam walhamdulillah.